Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukumbusho baada ya habari. Ni karibuni hivi tuliukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu, sasa tumo ndani ya mwezi wa Muharram. Kikawaida tumezoea kuwa na mwezi tuliozoea kwa shughuli zetu za kilimwengu wa Januari kama ni kuingia kwa mwaka mpya. Miezi hii ya miladia na hijiria imewekewa kalenda maalum na hasa na wafuasi wa imani za Kikristo na Waislamu. Lakini ipo miaka mipya kwa watu wenye kuamini imani nyingine na huadhimisha kwa namna zao. Mwaka huu mpya wa Kiislamu wa 1444 Hijria ulipokewa kivyengine na waumini, kwa maana umeadhimishwa kiwajib, ikimaanisha kuwa Uislamu una historia iliyoanzisha nyanja nyingi za maisha baada ya kupitia mapungufu kadhaa ya zama za ujahilia. Kitabu chake Allah Quran kimeamsha hisia mpya kwa wanadamu pale kilipoteremshwa aya zake hatua kwa hatua kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya kipindi cha dhiki ya kumwabudu Mola mmoja hadi pale dola ya Kiislamu ilipoanzishwa kule Madina. Ufahamu wa jamii ya Kiislamu juu ya wajibu na majukumu yao ni lazima uendane na tarehe yake inayotokana na uhamaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka mji mkongwe wa Makka, lakini pia uhamaji wa awali wa mara mbili kuelekea Abyssinia, yani Ethiopia ya leo, ilikuwa chachu na funzo la mbinu bora aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufikia malengo kamili. Uhamaji huu ambao huitwa hijra ulizaa mwaka wa Kiislamu na kuanza pa kuanzia katika kutunza kumbukumbu za kutambua na kuchagua na kushawishi umma, kwani ikumbukwe kuwa pasipo kitulivu halifanyiki jambo. Basi hijra ya Mtume ilifungua milango, na ndani ya miaka 23 Waislamu wameongozwa katika miezi yao ndani ya 12 ya mwaka aliyohitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hatua iliyochukuliwa na ofisi ya mufti mkuu wa Zanzibar kuitangaza hijra kina maana yake kumeitia nguvu mpya ile kamati ya waanzilishi wa maadhimisho hayo iliyofanya kwa miaka kadhaa kila mwaka kwa kupata idhini tu. Lakini kuibeba tarehe hii na ofisi hii kuungana kikamilifu na kamati ile ni mafanikio makubwa na kuhamasisha umma wa Kiislamu kuthamini na kutukuza mwaka wao. Hii ni faraja na itiko la Allah kwa wale ambao wana nyoyo za uchamungu kwa kuadhimisha alama au matukufu aliyoyaweka na kuyatangaza Allah mwenyewe. Ofisi ya mufti imestahili pongezi na imeuzindua umma kwamba Uislamu si swala, zaka, hija na somo pekee, bali mambo yote ya maendeleo katika uhai wa binadamu ni jukumu la kila mmoja. Alhamdulillah, tumeshuhudia makongamano, zafa, ziara na kadhalika. Lakini kubwa ni ufikishwaji wa ujumbe wa dini kwa jamii kwa njia za nidhamu maalum. Ukuaji huu wa muono ofisi hii ya mufti wa Zanzibar ni ndoto inayoibuka ukweli wake kwamba nguvu za kisheria zilizosubiriwa kwa muda mrefu kuipa stahiki kama chombo kinachobeba jamii kubwa kupitia uhuru wa kuabudu katika katiba ni kufungulia milango ofisi hiyo kuchangia mengi ya maendeleo, sio kwa jamii ya Kiislamu tu, bali kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla wake. Bado nafasi kubwa za kielimu, kiafya na huduma kwa waumini zitategemea ofisi hiyo kutoa ushirikiano wa dhati kwa viongozi wa misikiti, madrasa na taasisi za Kiislamu. Bila shaka Waislamu wanahitaji kueleweshwa mbinu mbalimbali za kielimu, kiuchumi, kiafya na malezi kwa kizazi kijacho. Hivyo yale ambayo walieleza mashehe mbalimbali kwenye mada za kongamano la kukaribisha mwaka huu wa Kiislamu, kongamano ambalo lilihudhuriwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aliyekuwa mgeni rasmi, limetoa sura na mwelekeo wa namna ofisi hiyo ipate matarajio na malengo yake. Kauli ya ombi la ofisi ya mufti kuiomba serikali ifikirie mwezi mosi Muharram kuwa ni siku ya mapumziko kwa kuwa ni mwaka wa Kiislamu kama ilivyo mwezi wa Januari wa miladia ni sahihi, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais amelipokea na kuahidi kulitolea kauli baada ya kuzingatiwa kwenye vyombo husika, ni matumaini kuwa jawabu mwafaka itafikiwa. Kwa vijana wa Kiislamu, huu ni wakati mpya kwao kujua tarehe za dini yao, kwani asiyejua asili ya analoliamini huongozwa na shetani na kujisahau. Hili si jipya, ni kongwe, ndio maana lina zaidi ya miaka 1000. Ni vijana wachache ambao wanatambua hata kuitamka miezi yao ya Kiislamu zaidi ya Ramadhani. Na hii ni aibu, wengi hawaitambui miezi minne mitukufu, na yao ni hatari, kwani wenda wakatenda mazito yenye uasi ndani ya miezi ambayo kutenda hayo uzito wake ni sawa na kutomjali aliyewaumba na akaweka makatazo ndani yake.
Mitizamo ya madhehebu au akida katika Uislamu haiondoi umoja, kutunza sharia na kulingania mema pamoja na kuyaadhimisha. Hivyo baraza la maulama wakati umefika kushirikisha taasisi zote za Kiislamu kuanzia madrasa kujenga misimamo madhubuti ya kuleta umoja wa Uislamu chini ya mwavuli wa ofisi hiyo ya mufti. Kwanza ni kugumu, lakini njia ikionyesha mwanga basi inaifuatwe, huku tahadhari ya kupambana na vikwazo irejee katika njia sahihi aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuhajir kutoka mwendo dhaifu na kuingia kwenye safari iliyo safi na madhubuti. Huo ni ukumbusho baada ya habari. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.